siku ya nne katika siku 40 za maombi. Hakuna tatizo la kushinda Mungu. Hakuna mlima mrefu asiyo uweza. Hakuna dhoruba asiyo tuliza. Hakuna huzuni asiyo fariji. Msikilizaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Msikilizaji, je, kuna mtu fulani katika maisha yako ambaye amegota katika kina cha giza? Pengine ni mtu ambaye haoni matumaini tena. Labda anaona ni kana kwamba milango yote ya mafanikio ya kiroho na mafanikio ya kimwili imefungwa kwake. Au labda kuna mtu fulani unayemfahamu ambaye ametanga mbali kutoka kwa Mungu, au ambaye haonekani katu kujishikiza kwa Yesu. Msikilizaji, kuna tumaini kwa mtu kama huyo, hata kama anaonekana kukata tamaa. Na sisi hatutakiwi kukata tamaa katika kuomba. Hatutakiwi kukata tamaa katika kufanya maombezi na kuhangaika kwa ajili ya wokovu wa watu hawa wa thamani. Bwana anawapenda, na katika siku hizi 40 za maombi, Bwana anataka kuwapatia mianzo mipya. Je, mtu huyo ni miongoni mwa yale majina 7 ambayo umekuwa ukiyaombea? Siku ya leo mtaje kwa jina, mwambie Bwana ampatie mianzo mipya. Katika maombi yako siku ya leo, mwambie Bwana ashughulike na moyo wake. Kama ni mtu aliyezama kwenye uraibu wa jambo fulani, mwambie Bwana aikate kiu ya tamaa mbaya na mpatie mianzo mipya. Labda ni mama ambaye unaomba kwa ajili ya mume wako, Bwana na akafanye jambo. Labda ni mzazi ambaye anaomba kwa ajili ya mtoto wake, Bwana na akafanye jambo. Labda ni mtumishi ambaye anaomba kwa ajili ya kiongozi wake wa kazi, Bwana na akafanye jambo. Hakuna jambo la kumshinda Bwana. Ni Bwana ambaye aliibeba dunia nzima katika mabega yake. Oh, kama alibeba uzito wa dunia nzima katika mabega yake, hakika hatashindwa kukubeba wewe na wote unaowapenda katika mikono yake, mikono yake ya upendo. Nakutia moyo msikilizaji, katika maombi yako siku ya leo, omba kwamba Mungu akufundishe jinsi ya kuunganisha ufa uliopo kati yako na wale wenye mahitaji aina mbalimbali. Msikilizaji, omba kwa ajili ya wale watu 7 ambao tangu mwanzo umekuwa ukiwaombea. Bwana akafanye jambo, Bwana akarekebishe, Bwana awapatie mianzo mipya, kwa sababu yeye ni Mungu wa yasiyowezekana. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Baba, leo tunaomba kwa ajili ya marafiki zetu, ndugu zetu, na wote ambao tunawapenda. Wako ambao wametanga mbali, na Bwana angalia watoto wako wanawataja majina katika maombi haya. Yesu ingilia kati. Yesu warejeshe, wakumbushe kukumbuka familia zao, wakumbushe majukumu yao, wakumbushe ya kwamba wanapaswa kutembea katika barabara yako. Hatuwezi kuwarekebisha, Bwana unaweza kuwarekebisha. Shughulika na kila mmoja anayetajwa kwenye maombi siku ya leo. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Sababu anabeba uzito wa dunia.